Ninaona watu wanasema ni kama Wakamba wamekosa mwelekeo. Hatujakosa mwelekeo. Sisi wote tunafanya na Mheshimiwa Uhuru Mwegai Kenyatta. Raila anafanya na yeye, Kalonzo anafanya na yeye, Musali anafanya na yeye, Wetangula anafanya na yeye, Gideon Moi anafanya na yeye. Mumeambiwa kuna mazungumzo yanaendelea. Hatuwezi kuacha hii nchi yetu iingie kwa shimo. Hawa viongozi wapende wasipende lazima wakae chini waongee na wameanza hivyo ndio waweze kutuonyesha nini mwelekeo mali nchi yetu inaenda. Na sisi tuko hapa nyuma yao tunawasupport, tunawapatia support yote ndio tuweze kushikana tukue kitu kimoja. Kwa hivyo kama Wakamba nawaambia ndani nisuseme kweli tu yule anataka kuingia Ukambani apita through Kalonzo bwana. Huyo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio kiongozi wetu na ni vizuri apatiwe heshima kama vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amempatia heshima. Watu wakikaa kwa meza wakiongea maneno ya area zao, Mheshimiwa Kalonzo ako hapo akiongea maneno ya Ukambani. Na hiyo ni heshima amepatiwa na sisi tunashukuru hiyo.